Karibu sana ndugu mtazamaji na ndugu msikizaji katika channel yako pendwa ya Kush Media, na ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa kuweza kutupatia siku ya leo, ikiwa ni siku nzuri kabisa na tuna sababu za kumrudishia Mungu sifa na utukufu, kwa sababu ni yeye tu anayeruhusu watu waendelee kuwepo. Maana kuna wengine walitamani kuwepo siku ya leo na hawapo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kila wakati kwa namna ambavyo anatupatia fadhili zake na rehema zake. Ninaendelea kukumbusha mtazamaji wangu ya kwamba usiache kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza kile kisehemu kilichoandikwa subscribe, lakini na kubofya pale alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ama kwa ajili ya kupata makala ambazo zitakazokuja. Na kwa namna hiyo basi Mungu endelee kubariki kwa kushirikiana pamoja nasi. Ninaendelea kuwashukuru sana watazamaji wangu kwa kunifuatilia kwa kina zaidi, kwa kuweza kufahamu haya ambayo tulikuwa tumeanza nayo, ndoto ya maana sana, na makala zetu mbalimbali ambazo zimepita kwa ajili tu ya kujulishana yale ambayo tunaweza kuyajua katika dunia yetu. Na kwa namna hiyo basi Mungu endelee kutusaidia, na ninamuomba Roho wake Mtakatifu endelee kutuongoza katika kujua mambo kadha wa kadha, na hekima ya Mungu endelee kutusaidia kuweza kuelewa kwa namna ya pekee zaidi. Leo tunaendelea na makala yetu nzuri kabisa ile ya ndoto ya maana sana, tukiendelea katika series ya sita ama sehemu ya sita, lakini kwenye mabano weka enzi ya nne kutawala dunia. Enzi ya nne kutawala dunia. Tumeona enzi ya kwanza alikuwa ni kile kichwa cha dhahabu. Nikisema hivi na kuachia homework, kichwa cha dhahabu unaweza ukajiuliza alikuwa ni nani, lakini tukaje kwenye kifua cha fedha, tukaona thamani ya kinachokuwa na thamani kubwa ni dhahabu, alafu inayofuata ni fedha, lakini tukaje kwenye mapaja ya shaba, kwa tunaona shaba inachukua nafasi ya tatu. Hata kwenye mashindano ya wanariadha, mtazamaji, kama siwezi kukosea, tulikuwa na Olympic iliyopita tu hivi juzi, ilikuwa ni kule Tokyo. Lakini pia tukaona jinsi ambavyo wale wanaoshinda wanapata ile silver, lakini wanapata bronze ambayo ni shaba, alafu wanapata ile yule wa kwanza anapata ile dhahabu, gold ama kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunaweza kukumbushana tu kwa namna hiyo, tuone thamani ya dhahabu ina thamani kubwa. Kwa hiyo sasa tunakwenda kwenye tukaja enzi ya pili, nikasema hapo ni kwenye fedha. Enzi ya tatu tukaja kwenye mapaja ambayo ilikuwa ni shaba. Lakini enzi ya leo tunayotaka kuizungumzia ni enzi ya tofauti sana. Ni kwenye chuma. Sasa kwenye chuma ni miguu pale, kuanzia kwenye mwisho wa mapaja kwenda chini ni chuma. Kwa hiyo ni enzi ya muhimu sana. Hii enzi ninaomba uisikilize kwa makini sana. Na ni enzi ya nne ambayo iliyotawala dunia, na inawezekana enzi hii pia ikaendelea kuitawala dunia mpaka wakati wetu ambao tunaishi leo. Lakini ngoja tuangalie. Anasema na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunjwa na kuseta. Wayunani walishindwa na taifa lingine dogo lenye nguvu lililo inuka na kuwa na uwezo ulimwenguni kutoka magharibi kabisa. Na hili si taifa magharibi kabisa mwa Ulaya, huku sio taifa lingine kabisa isipokuwa ni Rumi. Kwa hivyo mamlaka ya ulimwengu yamepita kutoka kwenye mapaja ya shaba mpaka kwenye miguu ya chuma. Tuko kwenye miguu ya chuma, na ndio maana ninakwambia hii ni enzi ya nne kutawala dunia. Kila madini yanayofuata ya sanamu hii kubwa hupungua thamani, kama nilivyokuambia Daniel alipomfunulia mfalme Nebukadneza ile ndoto ya ile sanamu iliyokuwa amepewa na Mungu, ikamsumbua sana mpaka ndoto ile ikataka kuhatarisha maisha ya viongozi katika ikulu yake. Wale watu walikuwa wana maarifa makubwa sana, wachawi na waganga, watu wa kufanya mambo mazito, wakaldayo, walikuwa na elimu ya kidunia. Sasa wameshindwa, lakini
kukawepo mtu mmoja Mwebrania na wenzake watatu, Daniel na wenzake, wakamuomba Mungu akawapatia tafsiri ile ndoto, na ndio maana tunaendelea kuitafsiri ndoto hii. Ndio maana ninaita ndoto hii ndoto ya maana sana, na ni ya maana kweli kweli, kwa sababu inatupa destiny ya wapi tumetoka na wapi tunakwenda. Kwa hiyo ninaendelea kukuambia uendelee kuwa karibu nami ili uendelee kufuatilia. Anasema katika kila falme za dunia shetani amejifunza maarifa jinsi ya kuwafunga kabisa watu wa dunia katika minyororo ya chuma. Sikiliza, Rumi ilikuwa ufalme wenye nguvu ulimwenguni kuliko falme zingine zote zilizotangulia, ijapokuwa Mwingereza mashuhuri mwandishi wa historia Edward Gibbon hakuiamini Biblia. Alisema jambo hili juu ya ufalme wa Rumi uliofananishwa na miguu ya chuma. Mikono ya jamhuri hii wakati mwingine ilipigana vita, siku zote ikashinda vitani na kusonga mbele haraka mpaka Frati, Danube, Rhine na bahari. Hii ni miji ya zamani, mtazamaji, najaribu kuisoma. Na sanamu za dhahabu au fedha au shaba ambazo weza kutumiwa na kufananishwa na mataifa na wafalme wao zikavunjwa mfululizo na huu ufalme wa Rumi ambao umefananishwa na chuma na chuma, na ilikuwa inaitwa The Decline and Fall of the Roman Empire. Ukisoma hichi kitabu ambacho kinatupatia habari hizi za historia hii, The Decline and Fall of the Roman Empire, volume ya pili, ukurasa ama chapter ya 38, unaweza ukaangalia historia hii ukaona jinsi utawala wa Rumi ama utawala wa Rome ulivyoweza kuangusha falme mbalimbali. Vile vile Rumi ilitawala sehemu kubwa ya uso wa dunia kuliko falme zozote zilizotangulia, ikaangusha, ikaunganisha na sehemu za Afrika, Asia ndogo na Ulaya pia. Tunajua Rumi ina sehemu kubwa katika dunia leo. Hata ukiangalia Warumi au ukiangalia tu kanisa hile la Katoliki, unaweza ukakuta hawa jamaa waliweza kujiwekea maeneo makubwa sana toka zamani. Utakuta ekari 100 kwenda mbele, ukikuta ni ekari chache sana zinaweza kawa 10, yani hizo ni ekari chache sana kwa taasisi zake. Kwa ni watu ambao walikuwa wameweza kutawala dunia, na mtazamaji na msikilizaji unaweza kunielewa ninavyosema hivi, na unaweza kufanya research mwenyewe ukagundua taasisi ambazo zina maeneo makubwa kabisa katika nchi na kila taifa. Rumi inashikilia maeneo makubwa sana, na tawala zake ziko kila mahali katika ulimwengu wa leo, na hawa utanielewa tu baadaye ninasema nini. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo na mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo na matope. Na kama vile vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Hii unaipata katika Biblia, katika ile Daniel 2 mstari wa 41 na 42. Angalia unabii unavyokwenda. Unabii huu wa Daniel ni unabii wa ajabu sana, na ndio mahali ambako tunaweza kupata ufafanuzi muhimu sana na mahususi kwa ajili ya hii ndoto ya maana sana. Tunaweza kupata historia pia kama tulivyosoma, kama ile The Decline and Fall of the Roman Empire volume 2 ama chapter ile ya 38, unaweza kuona utawala huu wa Kirumi ulivyokuwa unaweza kufanya. Anasema Rumi yenyewe ingawa ilikuwa yenye nguvu haikukaa hata milele. Ilikuwa ni yenye nguvu, nimesema chuma kinavunja kila kitu. Kwa hiyo tunapoendelea ni kwamba haikuweza kukaa hata milele. Katika mwaka wa 476 BK baada ya Kristo, Rumi ilikuwa imevunjika katika sehemu 10.
ilikuwa imevunjika katika sehemu 10. Anasema unavyoona zile nyayo kule chini, vile vidole vitano mguu mmoja na vidole vingine vitano, inaonyesha ni chuma nusu, matope. Sasa hizi hazishikamani. Kwa hiyo inaendelea kutuonyesha kwamba falme ama mamlaka zake 10 zikiwa zimevunjika, ilivyofananishwa na vidole 10 vya miguu vilivyochanganyikana na udongo, baadhi ya sehemu hizo mpaka leo zingalipo. Kama Uingereza, nisikilize, yale mataifa wakati mwingine wanapenda kuyaita G, kuna G7, kuna G8, itakwenda tu mpaka G10. Unaona juzi kumekuwa na Brexit ambayo inaonyesha Uingereza ikiwa imejitoa katika Umoja wa Mataifa. Lakini hii ni nini? Tutakuja kuona. Leo zingalipo kama Uingereza, Ufaransa, Uhispania, Ureno, Ujerumani, Uswizi na Italia. Itazungumzwa zaidi juu ya sehemu hizi katika sura ya 7. Tutakapokuwa tunaendelea, tutakuja kuona katika sura ya 7 ya Daniel ni kitu gani kinazungumzia hizi falme. Na ukisoma ile aya 43 inasema, na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo na matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile na chuma kisivyoshikamana na udongo. Mfano tu mzuri wa unabii huu ni kuangalia jinsi ambavyo Uingereza imejitenga kutoka katika Umoja wa Mataifa. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Daniel ameandika kitabu hichi na Mungu amempa njozi hizi na ufunuo mkubwa kwa ajili ya kutusaidia sisi. Mungu anatupenda ili tuweze kuona mambo yanapokwenda yakibadilika. Unapokuwa umesoma na kuelewa, unajua hizi ni zile nyakati ambazo zilisemwa katika kitabu fulani, ambazo nilizisoma pia mahali fulani. Kwa hiyo hii inatusaidia mtazamaji. Anasema fungu hili la 43 la kaza ukweli ya kwamba Rumi itakuwa mwisho, mwisho wa falme za kuenea mahali pote ulimwenguni. Ingawaje watu wangefanya kila bidii ya kibinadamu kuweza kuziunganisha kama alivyofanya Koreshi na au Alexander the Great katika wakati uliopita, bidii zao zote zitakuwa bure. Hata huu falme au enzi ya 4 ambayo inatawala dunia itakuwa nguvu zake na mambo yake itakuwa ni kazi bure. Anasema hawatashikamana, chasema kitabu kilichoandikwa kwa uongozi wa Roho wa Mungu. Hawatashikamana kama imeandikwa, hawatashikamana kweli kweli, haiwezi kuepo, hawawezi kushikamana. Bidii zisizo na idadi zimekwisha kufanywa na washindaji wa nchi za Ulaya wenye kutaka makuu ili kuvunja unabii huu. Mara kwa mara watu na falme wameondoka katika Ulaya wakiwa na baadhi ya nguvu za chuma zilizokuwa na ufalme wa Rumi zamani. Ndoto ya kushindwa ulimwengu imeshika mawazo ya mfalme na watu, na wameanza mara kwa mara vita kuu ya ushindi. Kuna kisa kimoja na kipendo sana. Anasema Charles Magne alijaribu kufufua ufalme wa Rumi na alitiwa taji na papa katika Rumi. Alitiwa taji na papa katika Rumi katika sikukuu ya Christmas mwaka wa 800 baada ya Kristo. Ufalme wake ulivunjika vipande katika siku za Luther. Charles wa tano alijaribu naye vile vile akashindwa. Katika zamani za kukaa na kufanikiwa kwa Ufaransa, Louis wa kumi na nne mwenye majivuno alifanya jaribio lakini alishindwa. Napoleon, huyu tunamfahamu sana Napoleon, karibu angalishinda baada ya kutisha Ulaya yote, hata England karibu angalishinda, lakini Napo ilishindikana. Mwisho alipondwa kabisa katika kitanda chake alikofia. Hii unaona jinsi Napoleon alivyouawa. Aliguna akisema, Mungu umenizidi na uwezo kabisa. Yani alikuwa anashindana na nguvu za ajabu ambazo alikuwa elewi. Na wakati anakufa alisema, Mungu umenizidi na uwezo kabisa. Huyu ni Napoleon. Haya maneno machache ya maandiko matakatifu yalikuwa na nguvu kumshinda kuliko panga za Uingereza. Hawatashikamana. Bado inarudia pale pale. Hii ni historia mtazamaji. Katika siku zetu, baadhi ya watawala wenye maana wamejaribu tena kuunga Ulaya yote katika dola moja. Malkia Victoria wa England alifuata shauri la kuoza watoto wake katika nyumba za watawala mbalimbali katika Ulaya. Alifikiri
ya kwamba ikiwa watawala wote watakuwa na uhusiano wa damu moja na ujamaa moja, hawatafikiria vita. Hili tunaliona. Malkia huyu wa Victoria wa Uingereza naye alikuja na shauri ya kwamba labda aoze watoto wake kwa falme mbalimbali ili waweze kuwa kitu kimoja na waweze kuunganisha damu ili falme zao zisianguke. Lakini jaribio hili kwa sababu ya unabii unasema hawatashikamana, hawakuweza kushikamana mpaka hapa. Anasema jaribio lake likashindwa pia. Kwa ajabu ulimwenguni mote, vita kuu ya kwanza ikatukia katika mwaka wa 1914, mtawala wa Ujerumani akijaribu bila huruma kupeleka vita katika nchi nyingine za Ulaya akaangamia. Baada ya vita kuu hiyo, shirikisho la mataifa ambayo tunaita League of Nations mwaka 1919 mpaka 1946 lilikuwa jaribio bora kuleta amani na lenye maana sana kuunganisha sehemu za udongo na chuma. Hata hivyo, shirikisho hilo ambalo League of Nations lilikutana na aibu kubwa kwa kutofaulu kuunganisha. Vita kuu ya pili ya ulimwengu ilifuata upesi baada ya vita ya kwanza, na Hitler na majeshi yake tena kama moto msituni akaleta vita Ulaya. Kwa muda mfupi tu alitisha Uingereza ambayo haijapata kushindwa kwa wakati wowote. Mioyo ya mashujaa wengi iliogopa. Baadhi ya wasomaji wa Biblia walifikiria kwamba unabii wa mwisho wa Danieli hautathibitisha yaliyo kweli. Walakini tahamaki majeshi ya washindaji yalirudishwa nyuma, Ujerumani ikalainika na maneno ya Biblia yakatimia. Mwisho, katika siku zetu hasa tunapoandika ama kuyasoma maneno haya, dunia inatazamia tena amani kwa Umoja wa Mataifa, United Nations, unaodhaniwa kuwa na nguvu zaidi kutumainiwa chini ya kivuli cha bomu la hydrogen, ya kwamba sasa serikali ya mwisho ulimwenguni itaimarishwa. Walakini maneno ya Danieli bado yangali ya kweli, hawatashikamana. Tazama mtazamaji, Umoja wa Mataifa, UNO, inafanana na mtu aliyepooza, itashindwa kuhifadhi amani ya dunia na umoja. Hili unaliona mtazamaji. Neno la Mungu lenye uwezo linafanana na jabali limesimama kuwajaribu wengi wasioamini. Wafalme na majeshi kwa miaka mia nyingi iliyopita, nguvu za umoja kwa watu duniani zaweza kujaribu kuhakikisha kuwa neno la Mungu si sahihi, lakini wataona kama Hitler na washindaji wengine kwamba neno la Mungu jepesi lina nguvu kuliko mashauri yao ya hekima. Hawatashikamana. Hii ni historia tu mtazamaji, ambayo nilikuwa najaribu kukupa uone jinsi ambavyo unabii unaendelea kusimama na unabii unaendelea kusema hawawezi kushikamana kwa sababu neno la Mungu halitanguliwi. Mashauri yao wanapoyafanya haiwezekani. Wamejaribu Victoria, tunamwona huyu Malkia Victoria alijaribu sana kufanya hivyo, kuweza kuozesha binti zake katika falme mbalimbali ili waungane. Lakini pia hata unajaribu kuangalia kwenye movie nyingi ambazo tunaziangalia leo, unaona jinsi ambavyo watu wanatengeneza movie ambazo zinaendana na visa hivi na historia hizi, lakini kunaonekana kushindwa kukubwa sana kwa mataifa na umoja huu wa United Nations, pia nayo ikijaribu kufanya haya lakini inashindwa tena, inaonekana kupooza kabisa. Leo mtazamaji na msikizaji, unaweza kuwa shahidi ukiangalia jinsi ambavyo mambo yamekwenda katika dunia. Uchumi umeshuka. Sasa kama uchumi unashuka kwa kiwango cha kutishia, hatujui ni kitu gani kinaweza kufuata. Tuendelee kufuatilia huu ufalme ambao ni chuma katika miguu. Unaona ni ufalme wa Rumi. Je, utaendelea kusimama katika ulimwengu? Na tunaona mpaka hivi sasa ufalme huu umekuwa kama uko kimya, lakini sijui kama uko kimya. Endelea kuwa pamoja nasi, tutaona mwisho wa habari na mwisho wa makala zetu hii series ambavyo tunaendelea nayo. Utaona tu mwisho wake ya kwamba kuna vitu ambavyo vitaonekana. Tulikuwa tunazungumzia enzi ya nne iliyotawala dunia, na mtazamaji umeona kwamba ni ile chuma, tuko kwenye miguu ya chuma. Sasa bado tunaendelea kule chini kwenye nyayo. Alafu tukumbuke kwenye zile nyayo tunaona hawakushikamana kwa sababu walijaribu sana, na tumeona hiyo hapa wanashindwa
kwa sababu neno la Mungu litabaki kuwa kweli. Na kuna lile jiwe ambalo hatujui kwenye ile ndoto lile jiwe linamaanisha nini. Je, ni ufalme gani huu? Tunapoendelea kwenye series yetu, tutaendelea na series ya saba ambayo tutaona mwisho wa tawala hizi ama nini kitatokea baada ya hili jiwe kubwa, na hili jiwe kubwa ni kitu gani na litakuja kwa namna gani. Kwa mtazamaji wangu, ni kuombe uendelee kuwa pamoja nasi. Mungu akubariki sana tutakapokuwa na series ya saba itakayoendelea kuelezea enzi hii ya utawala wa hili jiwe kubwa ni enzi gani. Na tuwe pamoja sana. Mungu akubariki.